طبعاً tuna mbunge wenu wa Teso North amekuja kama amechelewa Oku Kaunya. Mnamjua, si ndio? Ndio huyo. Tuna chairman wetu wa chama Bwana Mbadi. Accountant kama mimi. Bas nyinyi watu wa Busia nataka nimshukuru sana kuwa wana ODM. Nyinyi vile mmesikia nyinyi ndio number 1. Na mimi najivunia Busia kwa sababu nyinyi mlinipa bibi yangu. Wa kwanza na wa pili. Si ndio? Mimi ni chemeji wenu. So kitu ikija hapa imekuja nyumbani, si ndio? Na mimi nataka mfanye bidii ile kiti ya nambale ambayo iko independent tuchukue 2027, na ile ya Teso Kusini ile iko UDA na tuchukue hiyo, mtakuwa 100% kule Kakamega, tuko karibu 100% kwa bunge 12, 10 wako kwa ODM, wawili tu ndio wameponyoka, na nina hakika 2027 hiyo viti mbili tutapata kwa wingi wa MCA Kakamega, MCA 48 kwa 60 wako katika ODM, na pia hapa najua mko na majority. Nataka mshikilie hapo na tuorganize vizuri, election ikija April tufanye hiyo election kwa amani ili chama chetu kiwe na nguvu. Ngine tutaongea huko. Nataka sasa nataka nichukue nafasi hii sasa, nyinyi wote msimame tukaribishe baba wetu, baba wetu Raila Amolo Odinga. Karibu.